Tilly! Sabrina! Tilly! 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 Sabrina! Uko salama lakini mwanangu. Uko salama. Hivyo ndio ninavyopenda. Mke wangu, mimi hivyo ndio ninavyopenda sana mke wangu. Sasa mke wangu, mimi nimo ndani kidogo eh? Hey, ushakuona nini mimi? Kumbe kwenye klabu cha pombe kule wanashabibia kumbe. Mashaka, mashaka, lipa hela ya watu, lipa hela ya watu. Kumbe kule wanatetea, kumbe huku mna yenu huku. Hii kona baa hii huku. Ah, no my. Hebu sikiliza, wewe ni best wangu. Na wewe ni mwanamume kama mimi. Unaona? Hivi wewe unaonaje, wewe unakuja pale mimi hasusa, unakunywa, unapata kuongeza, unapata kupiga geji fresh ya 5000. Yeye ni 5000, 10000. Wewe unakunywa then wewe mwenyewe unakuja unamwambia tu nani hapa. Unachukua tu 5000, 10000 unaondoka nayo. Mashaka sikiliza. Na kuomba basi. Nini? Mwanamme, mwanamme awe mbea bwana. Ndio. Mimi nasema vipi? Namwambia. Wewe nenda bwana. Ah, bye. Utakuja kule baba. Mimi namwambia. Namwambia lakini. Namwambia mimi unamchukulia. Tu
Tulia. Matatizo gani? Hapana. Sasa tulote Tulia. Sasa mbona huko ulikuwa na kimbia, ulikuwa na kimbia, ulikuwa na kimbizo nani? Tulia. Niko dawani kufukuza majini. Majini? Kijiji kina majini makubwa hichi, majini mapevu. Sasa wewe ikiwa wewe ndio mganga tunayekutegemea hapa kijijini. Una iweje sasa unaanza kukimbia majini? Ndio niko kwenye kumfukuza jini. Hebu aje kumchekesha bwana. Wewe ndio mganga ambaye tunayekutegemea hapa. Afu tena wewe unaanza kukimbia majini. Jini gani? Mbona sijaona jini kupita hapa? Labda hujamuona. Lakini jini mkubwa, jini mkorofi huyo. Wewe acha tu, acha nikulie. Wewe tulia. Ganga ambayo unategemewa katika kijiji. Mwana unalia. Unalia nini Mwantum shoga yangu? Eh? Wewe umekuwa mtu wa kulialia tu kila siku. Nini tatizo? Hem niambie. Kipi kilichokusimba katika maisha yako? Au umefanya nini? Eh? Amekubaka? Huyu mjombako ndio mjomwa siku zote. Mjombako anafika seja na kubaka. I say. Haya ni mambo ya aibu sana katika kijiji hichi. Haya ni mambo ya aibu, sijijaribu tena kumhadisia mtu mwingine. Yaani ilikuwaje mpaka nafika stage na kubaka? Simtihani huu jamani. Nakuomba mwasimu. Usije kumhadisia mtu yoyote baada ya sisi. Na nakuahidi nitaituza siri hii, sitomwambia mtu yoyote. Naomba unyamaze. Nyamaza Mwatumu. Tuneze tu bondeni. Cha msingi ni kwambie kitu gani? Kwanza nyamaza, kimaliza kunyamaza. Shambani. Tunaporudi mengine tutazungumza shoga yangu. Nyamaza tumetiani. Tiani ya maisha. Ibwana. Kae. Tule nyama. Ine nona. Tumekwisha. Tumekwisha. Ule ukoo. Hatuwezi kabisa. Hatuwezi kabisa. Ukoo gani huo mkuu? Tumeondoka, tumeenda mimi na mganga Nyambo. Baada kufika. Ametokea yule Yusra. Mjukuu wa Bingeni. Mkuu, mganga Nyambo kasemaje? Mganga tulipofika akatokea mjukuu wa Bingeni. Alikuja na rungu. Rungu hilo silijui lina nguvu ya aina gani. Sijui msimu gani anatumia. Huyo mjukuu wa Bingeni umefanya nini? Piga na rungu. Hilo rungu. Sijaamini. Sijaamini. Rungu lina nguvu aina ya ajabu kabisa. Na sijui anatumia nguvu za aina gani. Sasa tunafanya nini mkuu? La kusikitisha. Simjui mganga Nyambo. Yuko hali gani? Fanya wezavyo mkuu. La si hivyo. Umti utatuangukia. Tumekwisha. Unajua haya maisha yanabadilika sasa. Ongea na babako vizuri, sio mtu wa kiume. Babako analewa, eh? Analewa mpaka anajikojolea. Yaani inakuwa ni hatari mtaani. Sikiliza bro.
Mbona baba yako mwaka nasija kwa kile chochote? Unasemaje? Baba mwaka. Ndio unatazala au sio? Ndio unatazala. Ndio unatazala. Bas, ndipo, ndipo, ndipo unatazala. Ndio ni ndipo. Ndio unatazala. Ndipo, ndipo, ndipo. Ndio unatazala. Mbona unalia bwana? Wewe ni nani? Na bibi yako pia mwaka unapata kwa mtoto. Bwana Smile. Bro, unalia bwana. Halo, ndipo. Halo, popo mtamkaza. Smile. Tulia bwana kama vipi na wewe vipi au vipi? Hebu kuna mgari bwana. Mwanangu si tabia nzuri kijiweni kama hizi bwana. Mwanangu tulia bwana. Haiwezekani Sabrina. Swala la kubadilisha ni bora ni vyema ukaenda kumbadilisha babako. Kwa maneno ambayo anayozungumza hapa kijijini. Kutangaza sisi wachawi na pia na kufikia tu mpaka kutengwa katika familia katika hii. Nishakwambia achana na mzee, usimwongelee baba. Mama! Mama!
Kwa hivyo na huku wa nalia na mina lia, tutakua tunalia lia tu hapa. Nini tatizo mamu? Hatuwezi kuona tena nina. Mwantu umebwatezo wa bara kwana. Ujua mimi na wewe tumepanga vitu vingi sana eh. Na nime kusubiria vya kutosha, mradi tufike siku moja tuwe mke na mume. Asa kunambia hatuwezi kuona, huku unalia, unajua unakuwa unashindwa kuelewa. Kwa tatizo nini mamangu? Au nimekukosea? Nimekusaliti mimi? Hizo nini sasa? Mbimbwa. Nimepoteza ujana wangu. Sela. Mwantumu, umenisaliti mimi, si ndio? Mwantumu, umenisaliti mimi, si ndio manake? Yaani mimi nakusubiria, nakaa najitamba mtaani eh, maana nina mtoto mzuri, nipo vizuri, afunja siku mba mimi. Yaani Mwantumu leo unanisaliti mimi. Nilivua nguo kwa watoto wadogo wajinga wajinga, yaani mimi yaani Mwantumu, unanivua nguo mimi. Wewe Mwantumu unanisaliti mimi, yani wewe unanisaliti mimi. Ah, wanawake bwana. Ndimbwa. Mjomba amenibaka. Tilia, mganga mwema, sisi kila chochote, Tilia, niache Tilia. Umesuruali kabisa. Eh? Huna mbele wala nyuma. Wakuvaa bangili kabisa. Kicho kufanya wewe utoke hapa mguu kwa mguu kwenda kumfuata bani kumwambia kwa mimi natembea na banda kitu gani? Kama sio mbea kitu gani mwanamume mzima? Una taya wewe. Mimi nataka kumwambia kwa sababu gani unajua? Mimi kukuta ni pale. Au kumbadiana. Wewe na banda. Wewe unajua mimi nausongo sana na banda. Kwanza inakuhusu wewe? Inakuhusu? Hata kama nasema wewe. Yaani kwa sababu gani? Ukiangalia pombe yangu unakunywa bure. Mm. Mambo kibaya na kufadhili ya bure. Alafu bado tujalizika unakuongea. Yaani nasema kitu kidogo tunakushinda kuhifadhi kweli wewe. Mimi moyo wangu hauwezi. Hauwezi kustahimili kabisa kama. Kuhifadhi kitu mimi moyo wangu ah.
Mengi kuta jambo baya mena tungumza. Nimelongo la. Basi, basi. Ah, basi. Kwa hiyo, uwe shida kwa kwanza lilike, sindiyo? Kwa hiyo kutafika kwa mwanae mwenye ni kwa nikimlisha, nikimvisha, na lote, ana mbele ala nyuma. Mufadika kitu gani? Uwe kwa mlisha, ana mvisha. Yule basi, mbona kama uwe kwa mvisha, ana mvisha. Mbona kakutimua mbale kaka mwengine. Basi kutafika kwa mwanae kwa ujui, mimi nina mjengu wangu. Tena nina mbanda wangu wa nguvu. Tena nikuja nikakuona siku hiyo mja kunywa pombe pale na kukata mashikio kabisa. Na mara hii nitakutilia sumu afu nitasingizia mkufa kwa pombe. Mee bwana. Nisho kupi kufa bwana. La kwanza leo mesho kupi kufa. Tori yako. Salimia kama salamu zetu za kawaida na vijana wenzetu kwa sababu inawezekana kwa wewe una ukubwa labda ukubwa wako wa nywele nyeupe tu kichwani lakini akili zako zipo kama zangu. Kwa nini sikwambie mambo hivi? Vijana. Una maana ya nini kunipa mimi si salamu hivi ambavyo bila heshima? Unajua kuna watu wanatofautisha mkubwa na mdogo, si ndio? Maana yake kwa sio tu nywele nyeupe, maana yake ni akili, si ndio? Inawezekana gari unaoendesha wewe ndio unaendesha mimi. Sasa kwani tusiwe sawa mzee? Gari mimi nadhani umejisahulisha. Ila nikwambie tu kitu kimoja. Unakaribia kufa kwenye mikono yangu. Na imani damu yako inaweza ikamwagika kwenye mikono yangu. Wewe mtoto, acha kunitisha mimi wewe. Eti. Naisi unaniona mimi nacheka, lakini moyo wangu umekasirika na kuumia na kila muda unavuja machozi ya damu. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Unachofanyia mwatumu kimeniuma sana. Ada. Tia! Umeamua sasa kuniingilia ndani kwangu? Umeona uko kote ufaidi. Umeamua kuniingilia ndani kwangu? Tia! Unanitafuta. Na nakwambia utanipata. Iko siku. Utajua mimi kani. Twende, haraka sana. Nenda. Tena wewe Tia nakwambia vipi? Hakikisha mimi ndo mzee mkali. Nitakufanyia kitu mbaya. Tena yani wewe Tilia wewe. Mshenzi kabisa. Blank shit.
nimeshaongea mara ngapi lakini kuja nifahamu. Eh? Unataka nikugombe vipi hasa mwanangu? Upate kunielewa. Siku zote hizo bado ungane hujanielewa tu. Mimi wangu namgomba mtoto hivyo. Kiasi mke wangu amenikosea yo mtoto. Wewe unajua kwa familia ile yote ya kichawi. Eh? Unataka na mimi unitie mlemle? Wana kijiji watanijuaje mie? Na mimi niweleke kwa mchawi? Mie mzee mkali ni mchawi? Unasubutu kunivua nguo mie? Sabrina. Eh? Umenikosea. Na wewe unataka mke wangu haya. Lakini kuanzia leo nasema mimi mzee mkali katika nyumba hii. Ikawa mimi ndo mzee mkali. Sitaki atoke kabisa muda. Umenisikia? Nimeshachoka mwanangu kwa nyumbani. Natamani kuolewa. Yangu na wanaume wenyewe wa siku hizi hawa. Wabadilishaji, mtu anakupenda saa hizi akikuweka ndani. Mimi nimechoka sana. Manake dada hanipendi. Ah, nimechoka. Sawa bana kama umeamua. Nini wewe basmati au? Au umetuaje? Njoo saa hizi. Safi sana. Hivi njoma. Na kuni kwangu. Jambo umenifanya mimi na wewe. Eh? Ni siri yetu. Leo umeamua kutangaza tangaza vijijini. Jambo gani leo mjomba? Ina maana unajifanya unijui. Jambo tumefanya mimi na wewe ndani. Kwani mjomba umefanya nini? Ah, na wewe mnyamaza. Umbea tu. Na watu wenyewe ndio hawa unawatuma. Kwa sababu huyu kumpa taarifa tayari kumtuma. Umesikia lakini? Mjomba. Hii hatua unafikia wewe hatua mbaya. Mpaka ndimba basi umemwambia. Eh? Leo anamtishia amani mimi. Ananiambia hapa kijini eh? Ataniua. Anakukua. Nikwambiaje kwa nawe? Hata kuniua. Na vinginevyo. Lakini hawahi. Hawahi. Hakisha kwamba kijini kizima nitatangaza kwamba ndimba anataka mimi kuniangamiza. Lakini hayawahi. Unasikia lakini? Ni kama ada ninaposhindwa kwa mtu mzangu. Kiruguru! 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 Nilijua tu kama unanyita. Mbona una hasira? Mbona una hasira? Amenifuata mkubwa wangu. Ameniambia nimsaidie kazi yake. Lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu nilichofanya. Nimefanya vya kutosha. Ila amekuja mtu ambaye hakunionyesha sura yake. Lakini vile vile nilienda mzimuni kwenda kuongea na mizimu. Aliyekuja tofauti na yule mzimu. Nilijua kama mtashindwa tu. Nilijua kama mtashindwa. Nakupa siku mbili tu. Mwambie kiongozi wako. Mwambie kiongozi wako. Nitamletea. Lazima itakuwa. Lazima. Zingatia masharti. Hao ni yuhi mimi mjangu wa nyambua. Sishimu ya chuchote kile. Yule ni mdogo wangu tu. Ya tambua. Nitamaliza kila kitu. I am one.
haya kwanga wachawi hao. Wachawi hao. Kulia wakati mimi swala ni kwangu ngumu kidogo nishakusamee. Tatizo lipo wapi tena mama yangu? Subira. Hizo nini mbona mzee analia? Kwani unijua ndio nilifanya wewe? Kwani umefanya nini mwatumu? Unajifanya sasa hivi ndo mgeni kwako? Sasa mimi kwani nimefanya kitu gani labda? Mimi sijafanya chochote jamani. Nimefanya nini? Wakati huu mimi hamna sijafanya kitu. Yaani sijategemea kanisa kama mimi unaweza kuniambia. Mimi nimeua mjomba wako mimi tena mimi? Angalia Subira eti mimi ni mwenye mjomba wake. Unajifanya sasa hivi unijua wewe si ndio ulomuua mjomba wake? Wana alomuua mjomba wake sikokuwa akafanya kitu kibaya, hata kama akafanya kitu kibaya lakini ndo ukamuue. Aka mimi sijui mimi hemu. Sijui mimi. Kwa mpita njia tu lakini ule mjomba wake wewe ufahamu. Najua mama yangu, mimi siwezi kumuua. Sasa kwa nini muue wakati mjomba wake jamani? Nisikize basi kwanza. Sasa mama si mama kama mambo tuongee. Muache sasa kwa mimi muache muache bwana. Sasa mama yangu ngoja basi kwanza. Jamani. Aina maji changa.
Ibwene, tukae, tule nyama, ilonona. Natangaza vita. Natangaza vita. Umekasirika mkuu. Mkuu umekasirika. Nani anayetusumbua? Anayetusumbua ni Tiria. Mkuu, toa uamuzi utakaofaa. Nasemaje? Nataka tuuteketeze uku uko wote kabisa. Familia nzima. Sitoingia kabisa kabisa katika kundi la uchawi. Bimgeni, madhali masuala haya unajua, lazima itabidi uingie ndani ya uchawi. Na usipoingia ndani ya uchawi, sisi sote hapa tutakutenga kijijini. Na we unajua kama masuala haya yanatokezea, lazima uingie ndani ya uchawi. Mimi unishawishi unitenge nyote kijijini. Nakwambia tena, sitaki kuingia humo katika kundi lenu. Ni yari nife. Ukitaka usalama wako mkini uchawi, ipo tukukui yako ya. Nasema bibi, sitoingia ni yari nife. Lakini sitoingia katika kundi hili. Siri za hapa za kijijini wewe unajua. Na mtu akijua katika siri za mambo yetu, una jinsi itabidi uingie tu. Sitoingia kwa lazima. Wakati mwenyewe siko tayari. Hamnishawishi lolote.
nimekusamehe kwa sababu Ndimbo ni rafiki yangu. La sivyo ningekumaliza kama wengine walivyokuona. Ole wako uje kumwambia Ndimbo. Baba mwanangu. Kuni baba. Hataka kuniua. Hataka kuniua. Baba si chilia yule. Ndimbwa. Yule ndiye chilia. Ameniulia. Ndugu yangu. Mama yangu. Shangazi. Na mjomba. Yule ndiye chilia. Na tulikwambia mapema. Uchukue mkoba wa babako. Na wewe ukakata. Baba kuchukua mkoba wa babako. Hakikisha baba unamkosa. Baba! Na mwanangu. Nimeingia kwa mikono yangu miwili. Kwanza je mwanangu. Na Tilia, nitamua kwa mikono yangu. Tilia! Thank you.